First Lady. Huyu anaitwa Rachel. Huyu alikuwa girlfriend yangu zamani. Sasa anang'ang'ana na mimi. Sasa mimi ni mtu ya shida mingi, mara ananiombea, mara ananifanyia nini, lakini amenifanyia kazi mzuri. Sawa sawa. Na huyu ni waziri anaitwa Soipan Tuya. Huyu mnaona kama ni msichana? Huyu msichana ndio waziri wetu wa mambo ya mazingira. Na huyu msichana mwingine ndio principal secretary wetu wa mambo ya MSME. Very good. Na huyu ndio atakuwa anapangana na kaunti yenu hapa. Sawa sawa. So asanteni sana, tunawapenda sana, mwadhani ya muradhime. Tafadhali wananchi, tubaki mahali tulipo, usiondoke. Baki hapo ulipo, rais apande kwanza kule juu, amalize shughuli yake. Hapo jembe. Why is there a big problem with it? It's a protected species, under CITES. Why don't we plant more? Naomba governor, sisi wote tuko nyuma ya president, tuende tupande sasa. Kila mtu hapa tokele hapa tupande. Tunapanda wapi? Hakuna jembe. Mkubwa ni mpaka apande hiyo. Yeah. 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 Yeah.
kama hujafikisha mzini. Eh? Umefikisha? Haya. Waulize Eidana. Na mimi nimekuja yangu kupanda. Tusaidiane. Haya. Saidia Jepe. Habari, habari, habari. How are you? Very good. Tukienda juu. Okay. Haya. Haya. Viongozi, please. Excellency. How are you? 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 I have to song it.